Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiwa umewakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2022-2023, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea, na moja kwa moja ikiwa ni raundi ya pili ambapo vilabu vyote hadi hivi sasa vinakutana na ili kuweza kuhakikisha kwamba vinafikia yale malengo ya kuweza kutafuta hatua ya makundi ambayo inayofuata. Lakini ifahamike kwamba mechi hizi zitapigika nje ndani, ina maana mechi ya nyumbani na ugenini, ambapo moja kwa moja mchezo wa leo ni kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya Yanga Sports Club zidi ya Al Hilal Omdurman kutokea pale nchini Sudan. Ni miongoni mwa mechi ambayo ya kibabe sana ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, hatimaye imeweza kufikia na mengi sana tunaamini kwamba kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi hasa na matokeo mazuri kwenye mchezo wa leo, ili kama mshindi wa matokeo wa mechi zote mbili ndio atakayeweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi rasmi. Na moja kwa moja tusemea kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo wa leo kati ya Yanga Sports Club zidi ya Al Hilal Omdurman kutokea pale nchini Sudan. Je, ni Yanga Sports Club watakayeweza kufanikiwa kupata ushindi? Lakini hadi hivi sasa tunavyotazama, tunaona Watanzania mbalimbali wakizidi sana kuiombea kila la heli klabu ya soka ya Yanga iliweze kufanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo leo, ikiwa ni mechi ya awali kabisa hasa kwenye raundi hiyo ya pili. Lakini tuseme kwamba pia kwa upande wa Al Hilal Omdurman wakiwa wanahitaji pia kupata ushindi hasa ukilinganisha wakiwa wapo ugenini. Je, nini hasa kitakachoweza kutokea kati ya Yanga Sports Club zidi ya Al Hilal Omdurman? Lakini yote kwa yote tuseme kwamba dakika 90 zitatupatia majibu yote kuhusiana na mtanange huu wa kibabe sana, kama ni Yanga ama ni Al Hilal Omdurman, basi tutafahamu kama ni mshindi atakuwa ni nani hapo kwenye mchezo leo. Kama mchezo utatamatika kwa sare, basi utatakuwa ni matokeo ya mpira wa miguu. Lakini pia tukitazama hasa kwa takwimu zinajionyesha kabisa mechi ni ya matokeo, lakini piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, hiyo yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo mechi ni ya matokeo, ambapo kila timu imeweza kujiandaa hasa vipasavyo iliweza kufanikiwa kuondoka na ushindi na kuweza kuweka heshima, lakini pia kuweza kujiwekea nafasi mzuri sana ya kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi kwa msimu huu ambao ni ushindani mkubwa sana. Tunaona timu mbalimbali zimeweza kujiandaa zaidi ili kuweza kufikia yale malengo, lakini hatimaye kama itawezekana na kuweza kuchukua ubingwa wa Afrika ama kombe la ligi mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2022-2023. Kikubwa endelea kuwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana tu na masuala yote ya kimichezo na burudani, na hii ni mechi ya kibabe sana kati ya Yanga zidi ya Al Hilal Omdurman kutokea pale nchini Sudani, ilikiwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Asanteni kwa ni bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.